Ikawa baada ya hayo Yesu kawaambia, imempasa mwana wa Adamu kuteswa na kufa. Akasema enendeni mjini kwa mtu fulani, mkamwambie mwalimu asema yangu karibu. Nitaifanya hiyo Pasaka, na wanafunzi wangu niwaokoe, kwa maana nawaambia ya kwamba si ili tena hata itakapo timizwa katika ufalme wa Mungu. Kisha kutwa mkate akashukuru akisema, huu ni mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo kwa kikombe pia alishukuru akisema, ni kwa ukumbusho wangu. Kisha kutwa mkate akashukuru akisema, huu ni mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo kwa kikombe pia alishukuru akisema, ni kwa ukumbusho wangu. Kutu takitwa cha wana nitakase unioshe wana Alishukuru akisema,